kwa sisi wana Kibaha, wana Pwani, tumeleta chuo hiki, ni lazima na ninyi mtengeneze program za maeneo yenu zenye malengo ya kukitumia chuo hiki kujikwamua na maeneo mahususi. Hatutegemei tena kuendelea kuwa na wavuvi wanaovua kienyeji. Tuna miundombinu ambayo tunaweza tukaitumia kujenga mifumo ya uvuvi wa kisasa. Hatutegemei watu kuendelea kulima kienyeji. Hatutegemei watu kusubiria nazi ianguke ndio aende akaweke barabarani kusubiria mapato. Ni lazima tujielekeze kutengeneza mazingira ya chuo hiki kutukwamua kwenye shughuli zetu za siku hadi siku. Sisi moyo. Eh, lakini leo tumezindua barabara. Barabara hii ni muhimu sana kwa eneo hili na kwa wakazi. Mwanzo ilikuwa hivi. Si ilikuwa tofauti. Kupita si ilikuwa shida. Tuitunze barabara hii. Juzi nimepita hapa nikakuta baadhi ya maeneo kwenye mifereji. Wananchi mnaokaa pembezoni mmeanza kurundika taka humo. Haijengi mazingira mazuri kwa maisha ya barabara yetu. Lakini pia juzi tumekutana na lori moja kubwa linatembea barabarani linamwaga mchanga. Hatutengenezi mazingira ya kuwa na miundombinu ya kudumu kwenye barabara yetu. Ni lazima tujielekeze kwenye kulinda miundombinu hii ili itusaidie leo, kesho na kesho kutwa. Na fedha ambayo ingetumika kwa ajili ya marekebisho iende kutatua changamoto ya miundombinu maeneo mengine.